MCA wa Noa Kaiwa. Tiba seo? Na nengi tu yasia. Tuhinda otanu? Ni tongoi. Na nengi tu yasia ni tuukwaka. Ni kenda weseithi ya ndeto yangai. Vika noe ni kwe kanesa. Nundu yipika ibinda ya. Vika tukeka hata. Ndeni sione kete. Undo muhimi muhimi ayie mawona. Besi kane ibinda ya ibikie. Na 2027 ndi tukidu. Kaa mwene keta wakakeka hata. Nakaitu eno. Asante. Mwini museo. Mabi ndaonde. Asante kwa aiwa. Eriye uta ibuta neto ya uke ndo kipa. Pateka uli singu atuka. Na azi waka mbia aitube tikimie mbea hako. Ndiya siali. Mungu andu nimoma sakura na. Sakura uweza wa abuja andu wala meki yata. Abuja ni weshimu mbuwe uweza. Abuja andu baitu magadi yazi. Ibeku ya siali. Na wazee wako wanaume kana tunaenda na nje ya mbona wewe unatumia na hivi la chakanya na wewe sana wewe na wewe wanaume wazao vipi kama ile vipi wewe mwanza baba si abaza iko leona ni shua na nambo ile ti kwa baro ndo akula ila sio kide kwa gume kwa nani zinakaambia jina gani. Now we representative wa governor tuwa eh tumetogete cha governor oka karibu ba ukevanie na nye ni ngoma yandio ni KMCA na yuno ngoma dorono wa MCA na governor mai kalande tuwa ngo ando maye banga 2027 tuwa ndo kwe banga ba mos asante karibu sana mheshimiwa tani. Hey. Na mwita hako na uyomu, geta, akeza nyetuwa. Nia na MCA wakwa yega lao tamukeza eche mundu. Majority leader wa county assembly ya Masako. Nikeza na atuwa kwa tukwezi yeta. Nikeza na yeto ambuzo Stephen Kalonzo Musyoka. Jana nimeona mtu kama ichungwa majority leader. Mzima mwishimwa mzima akiongea utoto. Ati akisema yeye anataka kushindana na Kalonzo. Sasa nataka kumuuliza, yeye ameshinda na kazi ya mbunge. Kazi yake ni kumomoa wabunge wa wasisimame wasiongee maneno ile ambayo inasaidia wananchi wa kawaida. Na anaanza kusema anashindana na Kalonzo. Huyo ni mtu ameshinda na kazi, kwanza arudi atengeneze kazi yake kabla aongee kuhusu Kalonzo. Kwa sababu yeye ni mbaya. Na akiendelea kutusi Kalonzo, hiyo machungu itaifanya ikuwe chungu. Kwa sababu yeye ni mbaya sana. Na sisi mnajua ametumwa, wamejua Kalonzo ni yeye the sick, na sasa wanataka kumuharibia, lakini zito waambia, ile wanakataa ndio wataikula. Kwa sababu tuko kuhamisa tunaendelea na kuomba, na tunaomba falo mwendelea na kutuombea sana. Huyo mtoto wetu tuona akiwa the rais Mwenyezi Mungu Bwana Ichungwa. Usitukanyange waya mbaya. Kalonzo anaweza. He is there, he is tested, a diplomat. Na tunajua anaweza. Na siri ya kubahatisha, bahatisha kama nini, mumeshindwa. What's the pace? 2027 we are coming. And he is the next president, the sixth of this country of Kenya. Asante sana.